Riggy Gi ameenda nyumbani. Ameenda tu nyumbani hivo. Na kwa wale watu walikuwa nafikiria ati Riggy Gi hawezi kuwa impeached kwa sababu ataanza kubanja akitoa secret za gava, you are wrong. Kwa sababu unajua Riggy Gi alikuwa anabanja sana juu alikuwa na protection ya gava. Saizi akikuwa nje ya government akijaribu kuongea, nyinyi mnajua Ruto ni nani? He, atapigwa kiboko. Unaona? So saizi mjue kwamba Ruto anaenda kuwa mtu mtiaji, anaenda kuwa hata dictator kwa sababu ataenda achague deputy president mwenye ni puppet, yule mwenye anaweza control, yani yule yes man. Eh? Watashikana na watu kama kina Madwale Madwale huko, wataanza kuwa importia hapa marefugees wakikuja huko akiwatukana. So mjue ni kubaya. So saizi mjue Riggy Gi political career yake tu imeisha hivyo kwa sababu hawezi simama next election. Na cheki. So ameteleza kwa mlima na hawezi panda tena. Mlima imemponyoka hivyo. Riggy Gi vitu anaenda kupoteza ni kama atapoteza 750,000 monthly pension, 8.64 million lump sum payment, a fuel allowance of 108,000, two saloon cars, a luxury four-wheel drive vehicle, one personal assistant, an armed security detail, three drivers, one secretary, one accountant, two housekeepers, two senior support staff, two cleaners. Unaona? So Riggy Gi ange resign, angekuwa kwa hii ngori, lakini sasa yeye aliona a fight na mtu kama Ruto, mtu ruthless sio design, so ame lose hivyo. So what do you think guys? Were you in support of Riggy Gi ama ulikuwa na support Ruto?